kwanza mwanze kuona nyinyi watazamaji. Au sio bwana? Bado kidogo. Yes, yes, yes. Bwana. Na watu wenye fujo mjini ni MC jamani. Yaani wakitoka kupiga hela zao, hapa mjini ni atua kipoi. Unaponiona kwenye sherehe huwa nakuaga na watu sio chini ya 8 mpaka 10. Ndio. Yaani mimi mteja nikikufanyia kazi leo. Mm. Sio umeonana na mimi leo kwenye sherehe. Ndio. Ukija kukutana na mimi kesho kwenye sherehe nyingine, mm, unaweza kuhisi uliokutana naye leo ni mwingine. Ladies and gentlemen, this picha zako ni kiposti. Kila mtu anauliza wewe majorijo ni wewe nini? Yaani kwanza sisi tuna uwezo wa kula kabla ya kuanza sherehe na baada ya sherehe tukaenda zetu tuka enjoy tena. Kwa sababu sisi tumelipwa. Mtu akikupa gift, chukulia kama ni deni. Hey, hey, what's up everybody? It's official OG Munix na hii ni Munix Tech Podcast. As usual, it has been a long time toka kipindi kile tulikuwa tuna ma content flani vya amazing. Lakini leo mjengoni nipo na MC Majorijo. Wengi walikuwa wamfahamu, leo mtamfahamu na ambao wanamfahamu wataenjoy sana kumfahamu MC Majorijo. Kwenye podcast yetu leo tunapiga story nyingi sana kwenye masuala ya photography, mambo ya MC, mambo ya sherehe hizi unajua eh? Yeah. MC. That's kwa nyingi sana. Unajua toka nimesafiri nini kati ziko nyingi tulionana muda mrefu sana. Mara nyingi tulikuwa tuna arrange kuonana mambo ya comedy, kwa changamoto, na kwa busy. Ubize unakuwa mwingi. Hebu kwanza wasalimie na community wa Munix Tech Podcast. Yes, hi everybody. Naitwa MC Majorijo, the CEO wa Majorijo Events. Sisi tunatoa huduma ya MC music, mambo video production, tunakodisha magari kwa ajili ya maharusi, mambo ya video production. Hizo ndio huduma ambazo tunazitoa. Lakini pia nje ya hiyo tuna microfinance yetu inaitwa Majorijo Microfinance and Money Services ambayo inahusika na utoaji wa huduma ya mikopo kwa wafanyakazi wa sekta binafsi, wajasiriamali, lakini pia na mikopo ile ya dharura, yani ile ya kubukubao, wacha changamoto ya haraka haraka tu milioni ngapi. Unakuja basi sisi tuna share, tunaona namna ya kusupportiana. Usually ofisi yetu inapatikana Sinza kwa Lemi, nyumba ya Rantana Hotel, nyumba namba 10, na ni hapa ndipo ofisi zetu zinapopatikana. Bwana, kama alivyojelezea amenipa promo sana. Ipo vizuri, unajua ma MC kwenye kuongea. Ipo vizuri sana. Lakini pia naweza niseme kwamba hiyo microfinance imesaidia watu wengi sana. Unajua business bila kukopa wanangu sometimes inakuwa ngumu sana. Kwa kama una idea nzuri, una mtu wa kuja kukudhamini, unakuja unakopa. Mimi mwenyewe nishakopa baadhi ya vitu, nishakopa na nimelipa nini hivyo. Na huyo ni mteja wangu mwaminifu sana, hana tabu. Kwa hiyo hapa anaelekaga dhamana makamera yake tu mimi naishukuru. Niwaga na risk sababu nawazaga sana. Hivyo. Okay. Ni swala la ushereheshaji, masuala ya events. Ya events ninawakutanisha mapiga picha, ma MC. Natamani kujua wewe MC kwenye upande wako huko. Nyinyi mnajua mnakula sana hela za wanakamati. Kiukweli pale kwenye ranking pale ukianza kuangalia ma MC mnakula sana hela najua. Sisi ma photographer au wengine unakuta mwingine baba mfano mtu wa chakula utakuta hela na upio inaenda kwenye kununua viazi nini. Ila nyinyi tukiachana na zile suti wadau wanasema kwamba mnakula sana hela. Kwa hiyo at least tuage tunagawana hizo hela bana. Na watu wenye fujo mjini ni ma MC jamani. Yaani wakitoka kupiga hela zao, hapa mjini ni atua kipoi. Sasa hebu wewe tuambie wewe hela zako unapelekaga wapi MC? Actually bana kula. Au ndo microfinance. Actually kuna nisemeje, kuna namna mtu anavyokuwa anachukulia kitu kingine cha mtu mwingine. Unajua hata leo wewe kwenye kuna watu wanaona wewe unapiga hela. Unaelewa hicho kitu? Sema tu. Yaani kila mtu anaona kazi ya mwingine ni rahisi, ni kama anapata hela kirahisi. Ndio. Lakini actually kazi yetu ni ngumu sana. Ni ngumu na unapozungumzia pesa, MC anapokuambia nilipe milioni 2 na nusu, milioni 2, milioni 3, wengine milioni 4. Ndio. Hiyo hela sio kwamba eti anakula mwenyewe. Hapana, ni hela ambayo sio kwamba mtu anakula mwenyewe. Unakuwa na crew.
Mimi mfano mimi sasa hivi. Mimi ni unaponiona kwenye sherehe huwa na kuaga na watu sio chini ya 8 mpaka 10. Hatari. Yaani hiyo sherehe ambayo nikikwambia oya watu 1000, watu 2000 nakuwa na watu chini sio chini ya 8 mpaka 10. Sasa watu 8 mpaka 10 umelipwa milioni 3. Ni shilingi ngapi mnaweza mkaja? Maana yake hapo usafiri wewe unatumia usafiri gani? Maki watu 8 mpaka 10 sio mchezo. Kwa maisha yetu tunaungaunga. Ni watu ambao tunaungaunga. Kile ambacho wanatulipa wanachotulipa wateja ndio hicho ambacho tunashare tu sisi tunagawana. Sio kama eti unaweza kusema tu ni hela ambayo lakini ni hela ambayo walau inatusaidia kuendelea kuishi hapa mjini. Kwa sababu kiniambia eti sipati faida alafu naishi hapa mjini naishije naendeshaje familia? Ni kweli. Kwa mfano mimi nina kazi yangu labda package ya milioni 2. Unataka kuniambia MC ile milioni 2 unagawana na watu 8? Ya milioni 2 tunagawana watu. Au wao wengine wanakula 30. Milioni 2 inakuja na almost kama watu 5 tu. Ambao watu 5 mimi nielezee detail huyu anafanya nini, wafanya nini? Watu 5 sana sana hapo ni DJ. Wana nje ya DJ kuna assistant wangu ambaye ananisaidia connect vitu vinavyoendelea kwa sababu mimi nakuwa nimekaa mbele tu. Kuna mtu ambaye awe anaangalia kitu gani kinaendelea kule, alert ananiambia ili kuondoa zile movement za mimi kutoka na kwenda mbele na nini na kuna nyuma. Lakini kuna madereva wetu alafu kuna photographer, unaelewa hicho kitu eh? Yeah, of course. Yaani lazima kwa sababu kila sherehe sasa mimi nafanya na lazima niwe na photographer wangu. Yeah. Unaelewa hicho kitu eh? Na sometimes nakuwa na dereva ambaye huwa simuachi mtu nyuma. Mimi naambiaga wateja wangu. Kwa hiyo maana yake kwenye kamati pale inabidi tujue kabisa watu wa misosi waandae sahani 5 wakisikia majorijo wanakuja sahani 5 hivi kama au nani. Kwa sherehe ndogo hizo za kawaida. Sio pale kwenye voleni watu wanaanza eh bana wewe si atukutambui. Hiyo au hiyo haitokei. Actually sisi bana ni wafanyakazi. Sisi tunapoitwa kwenye sherehe ni wafanyakazi kwenye ile sherehe. Na mimi wanaambiaga watu wako. Watu wangu wote. Sisi tunalipwa hela mzee. Kwanza sisi tuna uwezo wa kula kabla ya kuanza sherehe na baada ya sherehe tukaenda tuka enjoy tena. Kwa sababu sisi tumelipwa. Waga naambiaga kabisa wateja msituingize tu kwenye hizo na ni kama wana lakini kwa unakutana na mimi uzuri nakutaga na wateja wakoloya. Smart sana. Yaani sio chakula sio kitu kwao. Sio kitu kwao alafu ni watu ambao wametoa hela wanataka kuenjoy na wanataka pia MC na watu wako kuenjoy. Na nashukuru Mungu na ninawashukuru sana wateja wangu katika hilo. Mimi nadhani hapo kuna kitu cha kujifunza kwa watu wanaojihusisha na masuala ya sherehe. Kuna watu wanakuwa wana claim kama ni haki yao sana kula chakula kwenye event. Sio kama ni vibaya kwenda kupanga foleni lakini usifanye kama lazima na to be professional is better uje umeshakula. Kwa sababu hela unayolipa unaweza uamue ule uende sehemu ule chakula hata cha 50. Kama mtu analipa milioni 2 sio issue kwanza kwenda kukaa kwenye foleni kwanza kugombania lakini ni kama kwa case kama unajua kuna sio sherehe zote ambazo watu wapo smart kama unavyosema sherehe zingine unakuta watu wakorofi tu kila kitu wana maswali nini anyway it's not a topic isiyo issue sana sababu sisi tunaongelea loyal clients. MC kwenye kali yako na miaka mingapi? Miaka 10. Miaka 10 ni mtoto mdogo yule sasa hivi anaanza kaa ipo darasa la 3. Yeah, mpaka sasa nina miaka 10. Na nimeanza nikiwa na miaka 19. Miaka 19. Yeah. I see. Yes. Kwa vijana ambao wapo sasa hivi nyumbani wanatamani kuwa MC nafasi iwe zipo, si ndio? Au sasa hivi nafasi zimekuwa chache sana. Amna, hii kazi yetu ni soko huru sana. Unaweza kaamka tu sasa hivi hata wewe kesho ukasema mimi ni MC na ukapata kazi. Sasa si lazima niwe na kipaji. Yaani au nikaforce hivyo hivyo. Issue ya kipaji ni kitu kingine. Issue ya kipaji na uwezo ni kitu kingine. Lakini leo hivi ukijiamua kujiita MC, utapata kazi tu. Lakini sasa kwenye nasikia sio nasikia mimi mwenyewe ni photographer na kukutana na changamoto nyingi. Kamati bana za kibongo hizi sio za kibongo sababu kila nchi ina changamoto zake sisi sababu hatuna experience na huko ila kinyumbani nyumbani kamati zimekuwa na matatizo mengi sana. Vipi wewe upande wako huko kukutana na changamoto na kama zipo ni zipi hizo? Actually mimi huwa sio mtu wa kuzungumzia changamoto. Kwa nini?
mimi ni mtu fulani hivi ambaye sijui nikoje, nadhani Mungu pia amenipa hicho kitu. Yeah. Maisha yangu yote sio tu hata kwenye kazi. Yeah. Inapotokea changamoto mimi huaga sio mtu wa kuzungumzia changamoto. Ni mtu fulani wa kuzungumzia positive. Na positive zile ndo huaga naziweka mbele sana kuliko changamoto. Okay. Unaelewa. Kwa hiyo changamoto huwa zinakuepo, lakini mara nyingi mimi huaga zinaishia pale pale. Nikiona kitu kimeleta changamoto huwa nakibadilisha kiwe fursa. Yaani mimi huwa okay. Na tabia hiyo. Ah, nadhani unaweza mkachukua hapo kwamba tu let's be positive. Ndio maana MC sasa hivi kama mtu mkubwa sana. Ah, tusio watu kulalamika naweza niseme pia. Mimi mwenyewe hii kuna rafiki yangu photographer. Siwezi nikamention lakini nawapa kwa ajili ya kujifunza. Yeye anapenda sana status zake, utaona analalamika, ana screenshot sijui wateja hawajamlipa, sijui Mungu atawali. Yaani analalamika sana. Sijui tumekuja kwenye harusi, sijui anaelezea changamoto zake status. Sasa watu wanakuona wewe ni mtu wa majanga, wanaogopa hata kupa kazi sababu unakutana na wateja ambao maybe ni wakorofi, lakini jifunze kupiga chini, kumute, yani kuchukulia changamoto zisahau, waza positivity kwa sababu brand yako wewe changamoto zipo, si ndio? Kama ulivyosema MC, changamoto zipo, lakini jitahidi kujishepu, ukutane na watu ambao wanahitaji huduma yako. Nadhani changamoto zinapungua sana, sababu kama mtu watu wanakutana na changamoto labda kamati inawakataa wewe, kama watu wakiwa wanapenda huduma yako wanakufuata wewe, sidhani kama unaweza kukutana kitu kama hicho, sababu mtu anataka MC Majorija yupo kwenye event yake, so lazima atakuheshimu. Aweze akakwambia siji ushaonaga, mfano mimi nishaikuaga mwaka jana nina wedding yangu moja ambayo ni semaga hii this is the best wedding of the year, na mwaka huu pia nafasi bado zipo, wateja ambao mtakuwa loyal tutawapa ile tuzo. Haimaanishi kwamba wengine hawatakuwa the best, lakini yule ambaye atakuwa smart in everything tunampaga tuzo. Sasa ile harusi ni yule jamaa alikuwa very smart, anaitwa Inland. Alifunga harusi mwaka jana tarehe 30 ya ilikuwa Dodoma. Yule jamaa bana ipo very smart. Kwanzia sio tu mimi, hata MC aliyemchukua, alimchukua MC moja aitwa MC Mwandete. Mziki uliokuwepo pale, ukumbi, gari, vingine sasa ni vya kubarikiwa tu. Hata kanisa liko zuri. Kanisa liko zuri. Wake mimi mtu wa picha niliona kanisa picha, kanisa liko zuri, lakini pia hata location iko nzuri. Lakini sasa kingine, jamaa alikuwa kanyoka, hata advance. Unajua mtu kama anakuhitaji, advance ilitoka mwezi kabla. Na ile siku ya event. Sio mwezi, mfano mimi ninaweza ni karibu miezi minne mitatu. Watu wanakuwa wanakuamini. Kwao baadaye siku ya event sasa tumekaa tu hotelini tuelewele, nikishangaa nikamalizo ya langu. Why? Kwa sababu mtu anakuamini, anaona unachokifanya ni kitu bora. So inafika wakati anaona sasa huyu nikimpa hela mwingine, ukiona mtu anaogopa kukupa advance kukumalizia, naona unaweza kukimbia, anaona wasiwasi na wewe kutokana na nini unavyojiweka. So brand yako ni muhimu sana, kama MC alivyosema kwamba tujitahidi sana tusijishi nani, yani tusichangamoto sawa zipo, ila tusiziweke sana mbele, tuweke mbele yale mazuri. Kwa mfano mimi ninavyosema, nimesema wedding the best, kila mwaka huwa nasema wedding plan iko the best, ila uwezo unakuta naanza kusema the worst, ai ndio ilikoga mbaya kuliko zote. No, we are, yani sisi ni binadamu, tunakutana na changamoto. Sasa mimi natamani MC uniambie mambo mazuri ambao, yani hili yapo mazuri mengi najua, lakini lile ambalo sasa hili liko gazuri sana kwangu kwenye kalia yako. Actually mimi bana na kitu kimoja, hichi wateja wangu ambao wamebahatika kuonana na mimi ndio yani kwenye sherehe zaidi ya 3-4 ndio yani mimi mteja nikikufanyia kazi leo sio umeonana na mimi leo kwenye sherehe ndio ukija kukutana na mimi kesho kwenye sherehe nyingine unaweza kuhisi uliokutana naye leo ni mwingine. Kila siku unakuwa bora. Ukija kukutana na mimi tena kwenye sherehe nyingine, kama unakuwa umekutana na mtu mwingine. Kwa ni mtu ambaye huaga anajitahidi sana kila siku nionekane mpya, kwa sababu hizi kazi zetu mteja atakiwi kukuzoea. Yaani mteja atakiwi kujua kwamba yupo nani leo, yupo Majorija. Atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Naona. Mimi actually ukikutana na mimi leo, ukija kukutana na mimi kwenye sherehe nyingine kesho, unaweza kusema ukutana na watu wawili. Nakumbuka kazi moja ya mwisho ambayo tulikuwa kama kolabo. Ila anachokisema MC ni kweli, sababu unajua ushaonaga kwenye sherehe yani watu ambao ukutegemea kama watacheza, ila MC kawanyanyua na wamecheza. Yaani
Last time pale, kumbe unaitwaje pale nani, tulienda kule kwa mwezi wa saba kama sio wa nani, wa saba. Last time tulienda kule kama unaenda Efata kwa kule chini. Kama unaenda Efata. Last time tulikuwa na Edo kule. Ready Hall. Ready Hall. Yeah, yani watu wako wanacheza, yani mwenyewe ukiangalia unasema ah, sio kawaida wazee, yani vibabu, lakini wanapata vibe. Watu wameimbishwa yesa yesa. Ilikuwa nyimbo gani ile? Bado kidogo. Eh, mwafe. Yesa yesa yesa. Ah bana, hatari sana. Kwa ukimpata msimaji ulije bwana unaenjoy, unajua eh. Yani watu wenyewe wanasema ah, this is a guy. Yani mtu ambaye anafaa kwenye kazi. Kutane nao au ni watu wa muhimu ambao wanaweza kukupush. So MC Majojo naye alinipokea na tukafanya vitu vingi sana mpaka kufikia leo. Kwa shukrani sana ndugu yangu. Nakubali Buni Pix. Na mimi sikufichi. Wewe ni moja kati ya photographers ambao mmenipiga picha moja kali sana. Yaani naweza nikasema sijui nisemeje, lakini picha zako ni kiposti. Kila mtu anauliza wa Majorijo ni wewe nini, yani God bless you, unafanya kazi. Lakini pia tu sio tu hivyo, mimi nikasema Majorijo nimefanya naye kazi nyingi sana, sina cha kumpa, lakini nikasema nina zawadi ndogo sana hapa ambayo nikasema nimletee, na nadhani kwanza mwanze kuona nyinyi watazamaji au sio bwana. Hii ni kazi ambayo tulifanya, nadhani ni kazi yangu ya kwanza kama sio ya pili kama mnavyoiona. Sasa nikasema nimletee bana Majorijo. Moja, this is a surprise. Yeah. Ladies and gentlemen, this Muni Pix. Hii ni A1 ya guys. No. Bro, asante sana brother. Yeah, hii ni A1. Okay. Yeah, so picha kama hizi zinapatikana ofisini kwetu. Wow. Ya, ukitaka A1 kama hii, bei nafuu sana, na A1, A3, ngapi kutokana na bajeti yako. Hii unajua ina thamani ya 100,000. Ina thamani ya 100,000 MP. Yeah. Ndugu yangu, au ndo tutalipana umo, sio ngombe nipa ndo na mimi na yeye nijichanganye. Hii bana iko live bana, tuko live. So hii ni zawadi kwa MC Majorijo kwa kitu ameshokifanya. Tunashukuru sana. Mimi nadhani tufunge kipindi chetu. Yes, nimalizie tu kwa kusema kitu ambacho watu waelewaje zawadi huwa ni deni. Yeah. Hiyo ni. Yaani mimi nakwambia ukweli. Japo mimi sijaweka katika hivyo. Naambia watu kweli, mtu akikupa gift chukulia kama ni deni. Yeah. Yes, kwa sababu mtu anapokupa zawadi ni tena hilo ni deni la moyoni. Yaani amekuthamini. Sasa mtu anapokuthamini ina maana ile ule uthamani aliyokupa ni deni. Yes, natakiwa umthamini sana. Basi tunashukuru sana. Nashukuru sana, lakini pia watu wakitawafanya kazi na MC wanapata. Yes, ukitaka ukinitaji ngoja tuweke pembeni kidogo. Yes, asante sana Muni Pix. Ndio. Kwa hiyo actually ukitaka kufanya kazi na mimi napatikana Sinza kwa Lemi, nyuma ya Rantana Hotel. Nyumba namba 14 ni ofisi zetu za Majorijo Events zinapopatikana, lakini pia Majorijo Mega Finance and Money Services ndio panapopatikana. Kwa hiyo usikunifuata kwenye mitandao mingine ya kijamii yote, andika tu MC Majorijo. Niko peke yangu dunia nzima, MC Majorijo. Mitandao yote ya kijamii andika hapo, lakini pia unaweza kutupata kupitia nambari za ofisi 0658052 72, lakini pia namba yangu kabisa mwenyewe ya mkononi ni 0694100239. Okay, jamani, MC ana kazi nzuri, ukimfuatilia huko mtaenjoy sana. Lakini pia usisahau kusubscribe Muni Pix Podcast, kupata maujanja mengi sana umundani. Kama unavyoendelea kwenye podcast yetu, tuna series nyingi za kujifunza photography, lakini pia na mauzui ya photography, kwa maana ya kwamba watu ambao wanatuzunguka kama ma MC na watu wengine wengi sana. Nadhani tuli promise, anyway tunasema tusiahidi kwa sababu unaweza tukawa deni, tukaanza kudaiwa. Kwa hiyo tutawaletea tu vitu vingi. Tukisema tutawaletea nini, mtatudai sana. Yeah, kwa kuna kitu surprise nadhani tutawaletea. Yeah, so thank you so much. Mimi nafurahi sana kupata ugeni wako.